Thank you muno mwereleri wa Kurolia TV ni jitaguo Jojo wa Kamau. Na lidikana guiragani kukaa chonjo kama jonjo. Na lidikani ya ayakodo kiula subscribe dhinu wa channel shishito. Lidikana kukuroke subscribe. Kwenye mwaka kiri haho guo kadikito subscribe. Lidikana kukuroke henya. Na maria maraki umelia mudhenya maumothi orege. Nimegi mudo guetu Edi Derito. Oyo ni mutumia wake mwini o guetu Samidoh. Na lidikana Samidoh oho ni makuroko na dugu ya kiurata. Na mudo guetu kare ni nyamu. Na hii mudhenya wa ira na marage tumite kuhana ta gukunyita na olege thutha wa Karen Nyamo gukorohi agishia video yake makiri na Samidoh hare mwana wa TikTok ile ikireta maoni matiganite kuri a Kenya na hii imwe share comment ili ya hii shiraki umirege mudanya wa ira kumudura aga definition of a partner age ogewa kiu hare ogimara kiu gira tiri hey nita kuhana na mabiti kinya kuhana na leo ogiura kiu gaga they are happy so we are enjoy team Karen team Samidoh ni magi keneta muna mudhe nyawaira na maki ugati rile matiko magoithia na magothi nabere makimanyi tiri na mudhe nyawamothi hii ni kwa kiumiria uhoro wa mwanya makiria ona thegia ya mudhe nyawaira maria mara kiumirire na mudogo ito Edi Derito kana mutumia wake Samidoh gwishiri ya mahoya make ni magi shoketi yu na gainia kikite mahoya make ona thegia hii wa Kenya kukiulia hii niki atakirika kwalia lilikana nilega hii kukialia na kukiuga maria kwetu wakigerera kumana hii na kihiko kikiake na mthenye omothi ni akirekerelia dumireli hari na dumireli yake nilaki onekana ta a different one na hii ni dumireli ya kana ni uduamu wanya kulewe dhuza wake ukiadika I'm very excited to start this new chapter na kabuni ya kuru hii kimuhewira ni kabuni hii ila agishugulika kana hii ya kaka manyuba. Thank you to the directors of for believing in my brand. I can't wait to share all the amazing investment land and housing products they are offering. Hashtag conceive, hashtag believe, hashtag achieve, hashtag nothing but prayers. Edi Derito guldikani Edi Derito na mutumia wake Samidoh mudhenya umothi ni akoro hii aikiheyo wira ni kabuni na agituo brand ambassador ona thegia amari ya hii mothe akiugete akoretu wakigerera na hii na hithi kuma woko tuwakiwa na umakatoe kumenyithie na hane mwena wa comment section wabiro kiu akiuma DJ DJ Chris Kenya wakameme TV ni akiumira hale na akimwira akiwa congrats Edi Derito kudugu ogiwa kimili ya hari agitago negonete komenti ya nyox wakata ona kinya krohi ya kinerera uhoro akiwa teren na akiwa ni udwa mwanya makiria a Kenya othe ni maumirite hari ya gutigirira ni makugwira mudu gwitwo Edi Derito hihi ni ukiheo brand ambassador na kabuni ino jero makiria gathashie mwanya na hii dikiwe maoni mako ni mariko makigi video ya mudhenya wa ira na mudhenya umuthi mudu gwitwo Edi Derito ukiheo ira ni kabuni na gwitwo brand ambassador ha mwena wa comment section itikira gukorohi ukiandika ha gwitwo ira maoni mako ni mariko na hiwe urona kana ule iguatia kukiri team Edi Derito na wakituire nidi team Edi Derito na wakimuadikira hau na ikowi team Samidoh na kena wakiadikia hau team Karen Nyamu wakama kawaida tuga kakashiri gaitu na ikio hii mutikiri mwamu kuhithia andika komenti ya kuhu wako ni wakurulia TV na Muroli TV ni jita kuhu Jojo wa Kamau na draku lida wanyo na hadu ukajo ya gira uoko na ukajira ni kukaa chonjo kama jonjo until next time bye.